yale sijaomba, najua Roho Mtakatifu atatuombea. Mimi nimeangalia wale watu ambao wanatafuta hiyo kiti, nikajipima tena kwa ratili. Nikijilinganisha na hao watu, mimi naona niko na manifesto mzuri na mawazo mzuri ya watu wakakamega kuliko hao watu. That is why in 2022 mimi nimejitolea kusimama kiti cha ugavana wa kaunti ya Kakamega kama mtoto wenyu. Na sisimami tu kwa sababu niko na tamaa, la. Nasimama kwa sababu najua watu wa Kakamega mko na shida nyingi sana. Shida ya kwanza nimeangalia ni shida ya hospitali. Wamama hawana matibabu mazuri. Watu wetu wanakufa sio kwa sababu umri yao imefika. Kwa sababu labda mtu wako na shida ya matibabu, ukienda kwa hospitali hapa, hakuna madawa hapa. Ukienda kule General Hospital, bill is very expensive. Mi nikiwa gavana wenyu, sitaruhusu muende mtibiwe kule General Hospital. Nitahakikisha madawa ya kutosha iko kwa hospitali yenyu ya hapa nyumbani. Sababu, magonjwa kama malaria, magonjwa hii ambayo inaweza tibika, inafaa daktari wakue hapa. Wamama ifai watoke waende wazalie mbali. Inafaa wazalie kwa hospitali zetu za hapa karibu. Jambo la pili, mambo ya kuenda kutafuta maji kwa mtoni ni mambo ya aibu na ni mambo ya kitambo sana. Mimi nitahakikisha kwamba wamama wamepewa heshima katika society yetu. Sababu najua ukipatia mama aweke mtungi kwa kichwa, hiyo unamfinya, ni ishara ya kufinya mama. Lakini ukiletea mama tap kwamba afungue mfereji kwa boma yake, hiyo ndio maendeleo mimi nataka kuletea wa mama wetu na watu wetu nikiwa gavana. Jambo la tatu, nataka kuweka pesa katika mifuko ya watu wetu. Sababu sio vyema sisi kama county tujenge, tufanye maendeleo lakini watu hawana pesa kwa mfuko. Mimi hivi ndio nitaleta pesa katika mifuko ya watu. Mumeona barabara kama hizi ndogondogo za kukuja huku. Hizo barabara mimi serikali yangu haitapeana contracts kwa wale mabwenyenye na mami, ambao wako na machine kubwa kubwa. Nitapeana contracts kwa youth groups na women group walime barabara na jembe wakipata pesa zao zikiingia kwenye mfuko. Barabara hii ya kuja hapa katika kanisa hii haihitaji grader. Inahitaji wamama hao, group fulani ya wamama iwekwe kwa barabara. Group fulani ya wazee iwekwe kwa barabara. Group fulani ya vijana iwekwe kwa barabara. Kama tuko na milioni tano, badala ya kupatia mtu mmoja, tupatie watu 50 wa hapa Shipalo wakule hiyo milioni tano na nikupatia. Zile barabara kubwa kubwa ndio zitatumia graders. Zile barabara kubwa. Lakini barabara za kuingia feeder roads will be done by my people, so that pesa ya county ikuje iingie katika mifuko zenu. So mimi niko na maono mengi ya kuwasaidia. Mimi siombi kura kwa sababu najieza ama mimi ni babe kuliko watu wengine. La. Ni kwa sababu niko nimetumwa na Mwenyezi Mungu kufanyia watu wa Kakamega County kazi. Na hata hizi mambo ya harambee, father, mimi kama seneta nimeandika sheria, nimesema naenda kupeana kwenye county assembly, lakini nitaenda kutekeleza hiyo sheria so that county government, serikali yangu, ikiunda darasa hapa Shipalo St. Xavier, hiyo St. Xavier, hapa St. Xavier tukiweka shilingi milioni mbili ya kuunda darasa ya chekechea, ninaunda sheria ya kusema kuna kitu inaitwa Religious Development Fund Bill, kwamba pia makanisa zipewe pesa za kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tukipatia St. Xavier shilingi milioni mbili, hata tukileta hapa shilingi 1500 ya kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunasaidia kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunaishi kwa hii dunia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuwa tunapata rasilimali nyingi kama county. Tunaweka kwa mabarabara, kwa mahospitali, tunafanya magavana wanatembea wakienda nchi za ugaibuni na mandege, na nyumba ya Mwenyezi Mungu inakaa vile inakaa hivi. Mimi serikali yangu itahakikisha makanisa ambazo ziko registered zinasaidiwa na kaunti yangu ya Kakamega. So mimi naomba tafadhali muniamini, mimi ni kijana wenyu. Ninaomba kwa unyenyekevu, sipigi mtu ngumi. Ninaomba tu kama nimewakasirisha munisamehe. Na kama nimeongea vizuri munipigie kura 2022 kama gavana. So sitaki kusema mengi kwa sababu vile nilikuwa nakuja hapa nikaambiwa pia hapa Lirembe kuna kanisa ya Friends pia inataka usaidizi wangu.
Nikasema mimi nitajitolea. Mimi sio tajiri, lakini kidogo ambaye niko nayo kidogo. So kabla nitoe mchango wangu leo, ningependa tu Mheshimiwa Shivembe na Mheshimiwa Cynthia walete mchango wao. Si tutoe, alafu tutawaacha mkiendelea, fadha mtaturuhusu. Sio madharau, lakini ni vile tuko na makanisa mengi. So tutatoa yangu, alafu mimi nitatoka, lakini mniombe kabisa. Nikuwe na nguvu kabisa. Kwa sababu vile Shivembe amewaambia, mimi ndio majeshi ya msali ya Mdavadi. Tumekubaliana kwamba msali ya Mdavadi anaenda kukua kwenye debe in 2022. Munajua msali ya Mdavadi ako katika One Kenya Alliance. Ako na marafiki kama kina Kalonzo, kama kina Gideon Moi, kama kina Wetangula. Tumekubaliana tutaenda kuchagua rais kutoka kwa hawa watu wanne. Na sisi kama jamii ya Waluya tumesema msali apaka kuwe pale mbele. Na tunaambia msali atembee Kenya nzima. Atafute wa Kikuyu awalete kwa One Kenya Alliance. Atafute wa Masai awalete kwa One Kenya Alliance. Tuende kule Coast tutafute Kingi, gavana wa kule Kilifi, tumlete kwa One Kenya Alliance. Tuende kule kwa North Eastern tutafute wakina Duale tuwalete kwa One Kenya Alliance. Tunataka tuunganishe Kenya nzima ikuje nyuma ya mtoto wetu msali ya Mdavadi akue rais wa Jamhuri ya Kenya. So mimi mmenipatia nguvu niongelee masuala ya msali ya Mdavadi. Na chama ya msali ya Mdavadi inaitwa ANC.